na ni kwamba aliyekuwa huyu ni bingwa wa zamani wa mbio za mita 5000 Benjamin Limo amewashauri wanariadha kutotumia madawa ya kutitimua misuli ikiwa ni katika eneo la bonde la Ufa. Limo alikuwa pamoja na wadau wa taasisi ya Kemli ikiwa ni eneo la bonde la Ufa, na kiukweli taasisi hiyo imeahidi kwamba itajenga maabara ambayo itatumika kupima sampuli zikiwa ni za wanariadha hao, pasi na kufanya kule kutopeleka sampuli hizo katika mataifa ya ugaibuni. Waje niseme kama mkimbia wa zamani, sisi tumekimbia na mwili zetu, lakini usikubali mtu kesho wakati unaenda huko waseme because you didn't run well the other day this is the best remedy for you to compete well. No, say no to any drug. We are going to set up a laboratory that will be testing doping related issues in the region. It is one of its kind in the country, and this will go a long way in reducing expenses and anxiety that the Kenyan athletes have been going through when their samples are taken out of this country. So we've come here to support athletics and other sports in general. It may lead, and it has led to cancellation of their participation in major events. It means also that their income is reduced or stopped forthwith. You know the psychological part of it is that some of these athletes are likely to enter into Tuangazie sasa soka ya kinadada hapa nchini, na sasa tufungue na wafungaji bora wa ligi kuu ya kinadada hapa nchini.